kazi pamoja. Karibu sana, Governor. Aye. Kwanza wacha tusalimiane. Abantu bami ntombi ya mole. Againgambia. Na arole rembi ya mole. Kwanza, Your Excellency the President, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nikukaribishe hapa Kisii. Karibu, na nitaongea mambo machache sana kwa sababu tumehubiriwa, na kuhubiriwa tumehubiriwa kwamba tujenge ule ukuta. Pastor Murwabe. Pastor Murwabe, Your Excellency, waje nikwambie, na nataka nirudie mara ya pili. Huyu ni kando na kinosoro na kina Saire Janda. Kuna mtu ambaye alisimama na wewe. Ni huyu pastor. Nilienda maombi kanisani mwake, alafu mheshimiwa Machogo akaingia. Nikaona vitambaa ya UDA. Nikashindwa, la leo nimeama. Lakini ni roho ngumu. Nikasema wacha kwanza, nikahubiriwa hapo, nikaambiwa sisi ni watu wa William Ruto. Nataka nishukuru kwamba kanisa pia vile vile kiongozi wenu nashindwa leo umenikana. Wewe nilikuwa nadhania kwamba umegeuka, umekuwa mtu wangu. Lakini huyu ni mtu alikuwa wa William Samuel Ruto. Na wakaamua kwamba lazima wapige kura, wanipigie na wapigie vile vile Mheshimiwa Rais. Nataka niseme masuala ambayo ni muhimu. Mimi kama gavana wa Kisii na serikali ya Kisii, lazima nifanye masuala ambayo yanaweza saidia watu wetu hapa Kisii. Tuko na serikali